waheshimiwa viongozi wote ambao mko katika meza kuu, awali ya yote naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Tanzania na Afrika tuna bahati sana. Baba wa taifa alizaliwa Tanzania, alizaliwa Afrika, na kuna mifano mingi sana ambayo inathibitisha hiyo bahati ambayo tumekuwa nayo, kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Tanzania, alizaliwa Afrika. Kwa kweli kuna mambo mengi, matukio mengi sana ambayo alifanya, ambayo tukiyarejea leo tunaona kwamba maono yake na yale ambayo alikuwa akiyasimamia bado kabisa ni ya kweli kabisa. Na kwa sisi vijana ambao hatujapata nafasi ya kufanya kazi naye, hazina tuliyokuwa nayo ni kusoma tu, hakuna kitu kingine. Wazee ambao wamekuwa wakitusimulia wanazidi kupungua. Sasa ni wajibu wetu kuingia katika vitabu, kuvisoma, na kwa bahati nzuri Mwalimu Nyerere ameandikwa sana sana sana, na kuna maandishi yake ambayo bado tunasubiri kuyagundua, tuyasome ili tuweze kumuelewa. Nitatoa mifano miwili kwa sababu ya muda, kuonyesha alikuwa ni mtu wa aina gani. Mfano wa kwanza, Disemba mwaka 1961, kabla ya tujapata uhuru, siku chache kabla ya uhuru, alitoa tamko ambalo watu walidhani amekurupuka. Liliitwa tamko la Bagamoyo. Katika lile tamko alisema, ndani ya miaka 10 ya uhuru nchi yetu itafanya mambo mengi zaidi kuliko yale mambo ambayo yalifanywa na wakoloni kwa muda wa miaka 40. Na ilipofika mwaka 1971 aliitisha mkutano na kuwauliza watu, je, niliyobashiri mwaka 1961 ilikuwa ni kweli? Na ilikuwa ni kweli. Mfano, sekta ya sheria. Wakati tunapata uhuru tulikuwa sijui na wanasheria 2 au 3, lakini alianzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, akaanzisha mahakama, akaanza kujenga mahakama, na kazi inaendelea. Na Dr. Samia Suluhu Hassan juzi alizundua makao makuu ya mahakama hapa Dodoma. Kwa hiyo kazi ambayo alianzisha bado inaendelea. Eneo lingine ambalo alionyesha msimamo thabit ambayo Mzee Butiko ametuelezea ni kuhusu swala la ubaguzi. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1961, miezi miwili kabla Tanganyika haijawa uhuru. Baraza la kutunga sheria lilikuwa linazungumza kuhusu raia wa Tanganyika awe ni mtu wa aina gani. Sasa wakati huo kulikuwa kuna wabunge ambao walikuwa ni machachari. Wao walisema Mtanganyika ni lazima awe ana rangi nyeusi, awe ni Mwafrika mzawa wa Tanganyika. Hilo jambo lilimuudhi sana sana Mwalimu Nyerere, na kipindi hicho cha bunge walikuwa wanajadili andiko la serikali kuhusu nani awe raia wa Tanganyika, andiko namba 4, na andiko hilo lingepitishwa na bunge hilo ndio sheria ya uraia ingetungwa. Sasa wabunge walipewa nafasi ya kuijadili, na ukiwasikia wale wabunge nitawapa mifano. Kwa mfano, kulikuwa kuna mbunge kutoka Mpwapwa anaitwa Mtaki. Yeye alisema wazungu na Wahindi ambao wana elimu na mali nyingi wawekewe masharti magumu zaidi ya kuwa raia, ikiwezekana wasipewe uraia. Kulikuwa kuna mbunge kutoka Mpanda anaitwa Tumbo, alisema wale ambao wanaomba uraia wa kusajiliwa, wao wa kuandikishwa, masharti yawe magumu zaidi
na pengine machifu wakae wajadili kabla ya kuwaruhusu kuwa raia. Sasa matamshi haya yalimuudhi sana baba wa taifa. Akasema kama TANU ilianzishwa kupinga ubaguzi na kupinga Afrika Kusini, kwa nini bado tunao wabunge ambao wanaongea lugha ya Kiswahili? Kwa hiyo akachukua msimamo ambao mzee Butiko alisema, akawaambia wabunge, sasa hii hoja imeletwa na serikali ambayo ndio ilikuwa ina serikali ya madaraka. Hoja imeletwa, kila mbunge aangalie nafsi yake kama atakataa hoja ya serikali au atataka uraia wa Tanzania, wa Tanganyika utegemee rangi ya mtu. Na akasema mkikataa hoja yangu, msimamo wangu, ninajiuzulu. Wale wabunge walipiga kura. Kwa hiyo ndio maana mpaka leo hatuna ubaguzi, na ndio maana tukawa na ujasiri wa kwenda kukomboa nchi za Afrika Kusini. Kwa sababu tungekuwa sisi ni wabaguzi, tusingekuwa na nguvu ya kuweza kupigania uhuru nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bahati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa Tanzania. Nawashukuru sana.